Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo njiani sasa hivi tukiongozwa na wawakilishi wa muasasa, tukiwa ni nambari 30, ndio kituo chetu, na sasa tunaelekezwa kwenda kupiga mawe, ikiwa leo ni mwezi 11 katika zile siku mashuhuri, siku ambazo zinaitwa Ayamu Tashrik, na Tauhid grupu ambayo inaongoza kundi hilo lilioko nyuma yetu hapo, ndio leo zamu yao, au wakati huu ndio zamu yao. Waliweka taimu hii alasiri kutokana na jua kali ambalo alhamdulillah tumeweza kulivumilia, na makundi kwa makundi sasa hivi ya taasisi mbalimbali za Kitanzania ndio zimeamua kwenda wakati huu wa jioni, kama tunavyoona kina baba na kina mama ambao nao wanaongozwa na hao watu wa muasasa. Kama mnavyoona wamevalia uniform maalum, na ndivyo ilivyo kwa makundi yote takriban yanakuwa yanaongozwa na watu hao kutoka ofisi ya muasasa, ambao ndio wanawapokea mahujaji kwa mujibu wa taratibu ambazo zimepangwa hapa Saudia. Na hii yote ni katika kuhakikisha usalama wa watu wanapopelekwa katika sehemu zao, na bila kuparaganyika kwenda huku na kule. Basi wanapokuwa wanakwenda shoti wapate kiongozi wa kuongoza ambao wana uwenyeji zaidi, na zile njia ambazo time nyingine unaweza ukawaona askari wameweza kuzuia kwa sababu ya usalama pia, lakini ikawa hawa watu wa muasasa wao wanakuwa ni sababu ya kutatua tatizo kwa kujulisha kwamba sasa kundi fulani limetakiwa lipite katika msafara katika njia fulani. Huu ni wakati wa alasiri. Baada ya kuisha kumaliza kusali alasiri, ndio tumeamua kwamba Tauhid watoke kuelekea kwenda kupiga mawe, wakiwa wametanguliwa na makundi kadhaa ambayo toka asubuhi ya leo wameanza kupiga. Taratibu za upigaji wa mawe kidasturi hasa ni nyakati baada ya zawal, yani baada ya jua kuwa limepanda au limepinduka, na baada ya hapo ndio shughuli hii huanza. Lakini kutokana na hali halisi ambayo ipo kwa wakati huu ya umma mkubwa wa Waislamu ambao wanakuja kufanya ibada ya hija, nafasi hiyo huwa haipatikani kirahisi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo bila shaka wanazuoni wamekaa na kutafakari hilo, na kuwa hivi sasa nyakati za asubuhi upiga vile vile, mchana wanapiga, jioni wanapiga, na wengine mpaka karibu na usiku wanapiga. Kwa hiyo ndio hali halisi. Bila shaka vinginevyo inaweza ikachukua hata siku 5 bado watu wapo katika upigaji kama mnavyoona, kila mmoja amevaa zile cap au kofia ambazo za kusaidia kuwalinda na jua, na wengine tayari kama mnavyoona wanatoka huko wakiwa tayari wameshamaliza. Hawa ni watu kutoka Afrika ya Magharibi ambao wao wamekwisha kumaliza na wanarejea, wao wakiwa ni kundi la namba 22. Bila shaka ya makundi yamegawika kwa ajili ya utaratibu ambao umepangwa na muasasa, ambao muasasa ndiye anayeziongoza hizi taasisi zote pengine za kutoka upande huu wa nchi za Afrika, na kuna nchi za Afrika kaskazini za Kiarabu, na kuna nchi za Kiafrika kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo hizo za kusini mwa jangwa la Sahara zote zinakaa katika maeneo yanayofanana au maeneo mamoja. Ni masafa kidogo kutoka tunapotoka, yani tuko katika zone nambari 4. Kwa hiyo tunapotoka hata tunapofika huko Jamarati, sehemu ya kupigia, inaweza ikachukua mwendo wa dakika hata 40 wakati mwingine. Kwa hiyo huwa tunaelekezana kwamba tusichukue kasi ya kukimbia, na kuna wengine ambao uwezo wao ni mdogo wa kuweza kutembea, na huko hakufiki magari kwa kweli, ila lazima uende kwa miguu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mahujaji ambao wameachwa katika mahema, watu wazima pamoja na wagonjwa, wanachukuliwa mawe yao na kwenda kupiga katika sehemu hiyo ya kupiga. Leo ni kupiga mawe 21 kwa jumla. Kwa hiyo kama mtu mmoja amechukua kwa ajili ya mtu mwingine kwenda kumpigia, inabidi awe na mawe 42,
ya kuweza kupiga na kuweza kuwa amempigia na mwenzake ambaye kamwacha. Hilo ni jambo ambalo limeruhusiwa kwa wale wasioweza, kwa sababu ya hasa msokotano ambao unakuweko kwa baadhi ya wakati katika maeneo hayo. Wao wote mnaona kina mama ambao wanakwenda, kila mmoja amesema mimi nina uwezo wa kutembea na ninaweza kwenda nikapiga mimi mwenyewe, bali wengine wamewachukulia ndugu na jamaa zao ambao wamekuja katika msafara huu pamoja na wengineo ambao ni mahujaji wenzao, kama mimi nitakupigia. Kwa hiyo kachukua nafasi. Utaratibu ni kwamba kwanza apige yake mwenyewe 21, kisha aanze kumpigia na huyu anayetaka kumpigia. Lakini kwa vile unapiga 7 katika kiguzo cha kwanza, leo ni viguzo vitatu. Kwa hiyo kwa wale wanapiga kiguzo cha kwanza, inambidi kwamba apige cha kwanza, akipiga mawe 7 kwa jina lake, alafu apige kiguzo kile kile mawe 7 kwa jina la huyo mwenzake. Na akimaliza hapo anakwenda kiguzo cha pili, anapiga 7 tena kwa jina lake au yeye mwenyewe, halafu anapiga tena kwa wale watu wengine ambao wamemuomba awapigie. Joto kama mnavyojua liko kali, na hapa kuna vijana wako juu wanamwaga maji kwa ajili ya kuwapozesha wale ambao wanakwenda kupiga mawe huko. Joto linafika mpaka 41, time nyingine 47. Kwa hiyo lazima patikane nafuu kidogo. Hali kama mnavyoiona sasa, tumeingia katika sehemu hii ya daraja. Tutaelekezana zaidi huko tutakapofika mbele.
mahujaji wa taasisi ya Tauhidi Development Network pamoja na mahujaji wa mataifa mengine ulimwenguni. Leo mida hii ya alasiri ndo wanatoka kupiga mawe, ambapo ni katika kutekeleza ibada ya hija, ambapo hivi sasa ndio wanamalizia, ambapo kesho mwezi 12 wengine wataanza kurejea katika mji mtukufu wa Maka, tayari katika kuanza safari za kurejea Madina, wengine kurejea makwao. Kama unavyoona, haya ndio majengo yenyewe ya eneo la kupiga mawe. Ni majengo makubwa, magorofa ambayo yametengenezwa kwa mabilioni ya shillings, ambapo ipo ngazi zaidi ya 5 unapiga, tofauti na zamani ambapo maeneo haya watu walikuwa wanaumia sana, wanakufa kutokana na vinguzo vya kipindi hicho, ilikuwa kidogo. Lakini sasa hivi serikali imefanya uwekezaji wa hali ya juu. Hebu angalia majengo yenyewe, ndio hayo ambayo tumetoka muda si mrefu kupiga. Ni majengo makubwa ambapo kuna ghorofa 1, 2, 3, kuna ghorofa karibuni 4 za maguzo hayo, ambapo watu mnapelekwa ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, ghorofa ya 3, ghorofa ya 4. Kuna njia nyingi ambazo wao wenyewe wameziandaa. Wengine huwa wanakuja kwa vigari, ambapo wanaendeshwa na ndugu zao, na huku ndo majabali haya ambayo yamepasuliwa. Njia kama unavyoona zinaelekezwa, ni maeneo ambayo mahujaji huwa wanapotea sana, kutokana na eneo la Mina limefanana mahema yake kwa sababu yote ni rangi nyeupe. Mahujaji wa tauhidi hao wakiwa wanaongozwa na mwenyeji, ambapo hema letu limeandikwa namba 30. Hema letu limeandikwa namba 30, hema letu limeandikwa namba 30, namba 30 hema letu. Naitwa Subira Sinda. Naitwa Subira Sinda. Leo ilikuwa ni siku ya pili ya kumlani shetani. Tumemaliza kupiga mawe kwenye sehemu zote 3 na sasa hivi tunarudi. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mpaka siku ya leo na kutuwezesha kufanya ibada hii muhimu. Kwa kweli tunashukuru. Alhamdulillah rabbil alamin. Moja kati ya kina mama wa tauhidi ambapo wanamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza hatua hii ya siku ya pili kwa ajili ya kupiga mawe, ambapo utembeaji wa leo tofauti na utembeaji wa jana. Utembeaji wa leo ni karibuni kama kilomita 5 hivi kwenda na kurudi katika eneo la Mina, ambapo ndio kituo kilichofikia. Kama unavyoona mahujaji mbalimbali, kina mama kujitambulisha. Mimi naitwa Rahma Rashid, natokea Zanzibar. Niko hivi sasa natokea Jamarati kupiga mawe. Mimi hii ni marango ya 3 na safari na kikundi hichi cha tauhidi. Na washajiisha wenzangu wakitaka kuja huku waje na kikundi cha tauhidi. Inshallah. Mpenzi mtazamaji, kina mama wa tauhidi ambao huyu kama mlivyomsikia ni mara ya 3 yeye anasafiri na taasisi ya Tauhidi Development Network akitokea katika mji wa Zanzibar. Wa barakatu. Kwa jina naitwa Hajat Salama Abdalla Nasor. Natokea Mwanza, lakini niko pamoja na baba yangu na mama yangu mzazi. Tunashukuru Mungu ametuwezesha kutupa safari hii. Tulikuwa hatujapanga kuja, lakini Mwenyezi Mungu alituita bila wenyewe kujua. Basi Mwenyezi Mungu ametuita na sisi tumeitikia. Tunamshukuru Mungu sana. Tumepata bahati kubwa ya watu 3 katika familia kuja hija pamoja na kwa mara ya kwanza. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukabalie dua zetu, akubali hija yetu, na vile vile atukutanisha tena Firdaus pamoja kama tulivyokuwa leo hapa watu 3 kwa pamoja. Tunashukuru sana. Tunashukuru kampuni tuliyokuja nayo ni kampuni ya Tauhidi. Kampuni inafanya vizuri. Hatujapata changamoto yoyote mpaka kufikia muda huu.
tumepata fursa mbalimbali za kutembelea maeneo mbalimbali kabla ya ibada ya hija. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, leo tuko katika siku ya pili Jamarati katika kupiga mawe. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu ni Bizanana Omar Makame. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hatua hii tuliofikia. Kwangu mimi naona ni jambo kubwa sana. Pia naishukuru kampu hii nani yetu iliyotuchukua taasisi ya Tauhidi, nayo pia kwa kweli imetuongoza vizuri. Hatukupata shida, tumekuwa wenyeji kutokana na mafundisho tangu ya darasani mpaka huku tukifika. Asalamu alaykum. Niseme alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru sana. Naitwa Abdalla Nasoro Kipuli. Nashukuru tumekuja tuko huku tukasema kupiga mawe. Niko na watoto wangu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kampuni ya Tauhidi ndio iliyotuongoza na kutupitisha sehemu mbalimbali. Huduma zao ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Leo mwandishi wa habari, Mwenyezi Mungu atamlipa inshallah. Asante sana. Bwana, kisha nataka naenda kutengeneza sasa hivi. Mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya mahujaji wa taasisi ya Tauhidi hao ambao hao wako 3 in 1, ni baba, mama na mtoto ambaye mtoto wao walitokea Mwanza. Huyu mzee Abdalla alikuja dukani kwangu msikiti wa Mtoro, ambapo yeye kabla ya kuelekea katika ibada ya hija alikuwa akifanya research ya taasisi mbalimbali. Nilimpeleka zaidi ya taasisi 5, sikuwa na hiana wala na nini. Nilimpeleka zaidi ya taasisi 5, nikawaambia kila mtu ajieleze. Hujaji huyo hapo nimewaletea, lakini na mimi mwenyewe nilijaribu kumfagilia taasisi yangu namna inavyofanya kazi, nikamwachia mwenyewe amue anavyotaka. Lakini cha ajabu siku isiyokuwa cha ajabu, moja kati ya masiku alinipigia simu, yuko katika ofisi za Tauhidi, akaja akajisajili, akasema yuko yeye na mke wake na mwanae ambaye alikuwa yuko Mwanza. Hivi sasa wamesafiri na taasisi ya Tauhidi, wanashukuru wako salama, hawajambo kabisa. Ni mimi Said Mgwao ambaye niko katika msafara huu wa taasisi ya msafara huu wa hija wa mwaka 2023 na taasisi ya Tauhidi Development Network. What's your name? Hello, assalamu alaikum. Nahna jai min Jamarat, روح مينا واجد جحمة واجد تكليف. هذا طريق خلي من بعيد، هذا واجد مشكلة. يمشي تعبان كله نفر. السلام عليكم. Mpenzi mtazamaji, ni mahujaji hao wa mataifa ya Asia kama walivyomsikia. Baada ya kuniona niko na kamera hii, ilibidi aniombe naye ajapo atoe salamu. Watu wanaifuatilia sana Said Mgwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii. Tunashukuru Tanzania, huko taarifa tunapata, mrejesho tunapata kwa wingi. Cha muhimu mtuombee dua tu.